Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye tutorial nyingine ya Android tutorials, na leo tutaweza kujifunza juu ya Android radio button. Radio button ni muhimu pale ambapo user anahitaji kufanya machaguo ya vitu. Kwa mfano, anatakiwa achague kama ni jinsia, yani kwenye gender, kama ni male ama female. Kimsingi radio button unaweza kuipata kwa kutumia hii palette na kwa drag kwenye editor yako, layout editor. Na kama unavyoona radio button iko kwa mfumo kama huu hapa, kwamba hapa sasa unaweza ukabadilisha jina kutoka kwenye radio button na kuweka jina ambalo unalihitaji, yani katika machaguo ambayo user anaweza akachagua, basi wewe unaweza kuandika hapa, unaweza kuweka radio button nyingine. Lakini kikawaida hizi radio button huwa zinatakiwa ziwe ndani ya radio group, kwa maana kwamba kama ukika section ya gender kwamba user chague hii jinsia yake ni kama ni male ama female, basi aweze kuchagua moja peke yake na sio achague zote mbili. Na kama tutaweka ndani ya radio group, basi anaweza akachagua jinsia zote mbili, yani male na female, na kimsingi sio hivyo ambavyo sisi tunahitaji. Tunataka achague moja peke yake. Kwa hiyo hizi zinatakiwa ziwe ndani ya radio group. Kama unavyoona hapa, hii ni radio group. Kwa hizi zote zinakuwa ndani ya radio group. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutatumia njia ya XML kudefine hizi code. Kama unavyoona hapa zimekuwa generated, na kwa sasa sisi tutazifuta hizi, tutaanza kuandika wenyewe. Kwa hiyo tunaanza na kuandika radio group, kwa sababu tunahitaji radio button zetu ziwe ndani ya radio group. Tuandika radio group na width yake tutasema match parent, yani ikae kutoka hapa mpaka hapa. Okay, na pamoja height, basi height tunasema height yake iwe ni ile size ya radio button ambazo zitakuwa ndani ya hii radio groups. Kwa hiyo kwa leo tutakuwa na radio button mbili peke yake, yani kwa ajili ya gender ambayo ni male na female. Kwa tusema radio button moja hapo ambao width yake tutasema ni pia vile vile match parent, na height wrap content, na text ya hiyo radio button itakuwa ni male. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa imetokea hiyo male. Kwa hiyo na copy hii nitaipa ID kama male, na hii hapa nitaipa ID ya female. Kwa hiyo tutaka tu change hapa kwenye male na hiyo ya female. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaona tumepata radio button mbili ambayo ni male na female, na user anatakiwa achague moja wapo. Na baada ya hapo, labda tunahitaji baada ya kuchagua labda male ama female, aweze kusubmit hiyo taarifa labda kwenye database yetu. Kwa sasa hivi tutakuwa na database, lakini tutajaribu kuweka mfano huo. Naam, kwa hiyo baada ya kusubmit, labda tunahitaji kuona ile output kwa mtindo wa text view, yani tuone kile ambacho amekichagua yeye, kama ni male ama female, kwa mtindo wa output hapo inatokea kwenye text view. So, wrap content. Na hapa hii text yetu hautaweza kuiona kwa sababu kimsingi hatujaipa text yoyote. Kwa sasa hivi labda tunaweza kusema ni tuite matokeo, kwa maana kwamba akichagua male ama female, tukisubmit basi hiyo value ya male itakuja hapa, na hiyo value ya female
kama ni female itakuja hapo. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ambavyo tuta process data katika radio button zetu. Naam, kwa hiyo hivi sasa tutaenda kwenye upande wa Java ili kuweza kuchakata taarifa hizi. Kwa hiyo tutafungua kwenye main activity ya Java na mtindo ni ule ule. Tutaweka private button kama tuite save, na tuna private radio button na tuna tuseme RD1 yani kwa male na RD2 kwa female. Alafu private text view, yani kimaanisha results ambazo zitatokea pale baada ya kuchukua ipi, yani kati ya male ama female. Kwa hiyo tunakuja kucast hizi. Kwa hiyo tutasema result hii ndio mtazamaji ni hii ID ambayo iko hapa. Labda kwa kutofautisha kidogo, labda tuseme raise, lakini haina tatizo yoyote. Hata kama ikibaki result haitofanana na result ya hapa, ila tu tofautisha tu kwa sasa hivyo. Kwa hiyo tunaenda kuprocess data ambazo mtumiaji wa application yetu atakapochagua male, basi hapo kwenye matokeo ije male. Kwa sasa hivi ile neno matokeo tutalificha, na tutaka itaonekana pale ambapo mtumiaji atakuwa amechagua hii male ama female na akasubmit. Kwa tutasema visibility tutasema invisible, yani haitaonekana. Licha kuwepo hapa nichukua nafasi lakini haitaonekana. Ukiweka gone inamaanisha hata hii nafasi ambayo imekuwa occupied hapa haitokuwepo. Naam, na pia bila kusahau tutatakiwa tuipe default moja wapo, either kama ni male ama female iwe imekuwa checked. Kwa hiyo kwa sasa nitaweka male checked. Kwa tutasema checked true. Kwa hiyo male itakuwa checked. Okay, na tukirudi pande wa Java, kwa sababu tuseme sasa ile save.set on click listener new on click listener. Kwa tutakuwa tunaangalia sasa, je, kama ikiwa button radio button fulani imebonyezwa au imechaguliwa, basi tutasema hii pia imechaguliwa. Kwa hiyo tutasema if kama ni RD1 sema if kwa ni RD1 dot is checked, ita return boolean value either true or false. Then tutahitaji sasa kusema ile text yetu ambayo tunasema ni results, tutasema dot set visibility, kwa sababu tulisema ni visible. Visibility tutasema visible kwa sababu kule mwanzo tulisema invisible. Alafu tuta display hiyo result yetu kwenye text. Kwa hiyo tutasema result dot set text is equal to kwa sababu hii ni male, basi tutasema unaweza kusema kwa RD1 dot get text dot here about to string, au unaweza ukaweka value yenyewe husika, yani kama male ukaiweka hapo. Kwa hiyo kwa vile tunaweza tukafanya kwa hii ya pili kwa kutumia else. Unaweza kuweka else if au else
So ni vyema kuandika else if, tukasema sasa rd2 is checked. Kwa hiyo ndani tutaweka hii neno result, hizi code tutaweka hapa na visible itakuwa hiyo, na hapa itakuwa ni rd2. Kwa hiyo kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, na njia nyingine ya ku capture hizi values ambazo zinatoka kwenye radio button kama hii, unaweza kutumia hiyo radio button yenyewe kwa kuset on click listener kwenye radio button. Kwa hiyo tutasema hapa rd1 set on click listener, okay, iko hapo, au unaweza kusema on change listener au on click listener, zote zitafanya kazi. Unasema new on click listener, na ndani hizi code ukaziandika hapa. Kwa hiyo wakati tunachagua ile button pale pale, ile radio button husika, basi value inabadilika. Kwa rd2 set on click listener, new on click listener, na ndani tutaweka hizi kodi ambazo zipo. Kwa hiyo kwa mpaka hivi sasa application yetu inaweza ikarun na tukaona hizo results. Kwa hiyo twende tukarun application yetu. Tayari kwenye virtual device, unaweza ukainstall a virtual device kutumia hii AVD manager. So, okay, yetu ina install kwa install kwenye hii virtual device, na sio muda tunaweza tukaona. Naam, application yetu sasa imesha run, na kama unavyoona tuna default check the radio button kwa maana ya male, sababu nilichagua mwanzoni, na ukisema submit utaona male imekuja hapa. Kwa hiyo hata ukija kuchagua female itabadilika kwa sababu ya hizi code ambazo tuliset hapa, and set on click listener. Kwa hiyo unaweza kuchagua male au female na inabadilika bila kubonyeza submit button kama unavyoona. Kwa hiyo unaweza kutumia radio button kuprocess data kama hizo, yani kwa mfano mtu user achague gender yake au sehemu kitu chochote ambacho unadhani kinaweza kikawa applied kwa kutumia radio buttons. Kama unavyoona kila kitu kiko sawa, na kama kuna tatizo lolote naomba uulize swali kwenye comment section, unitumie email swali katika email yangu na nitakujibu. Kwa hiyo nikutakie ufuatiliaji mwema wa tutorials zinazokuja. Usisahau kushare na kusubscribe kwenye channel yetu. Kwa hiyo unaweza kupata on post notification ili uweze kuwa kwanza kuona video zetu pindi ambapo pale tunapozi upload. Kwa hiyo asante na kwaheri kwa sasa.